waandaaji wa kongamano wa kukiombea chuo chetu cha TEC na nchi kwa ujumla. Kama tuko hapa wote, tuko hapa duniani kwa neema ya Bwana. Amen. Ila neema ya Mungu si ajabu, wote hatuna kitu. Na hapa duniani kile ulicho nacho, ndio maana watakiwa utoe zaka, utoe shukurani kwa Mungu. Ni mali ya Mungu. Hata mali zetu zote hapa naweza kutokea dakika siku moja tu akashusha yote akawachini. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru vikundi vyote vya dini vilivyoshiriki, uongozi wa TEKUSU, management, viongozi wetu, watumishi wa Bwana kwa kazi nzuri aliyofanya kwa siku ya leo. Labda nitakuwa sina nidhamu, maana kila mtu anaenda na nini na kitabu cha Bwana. Soma Zaburi 70 mstari wa 5. Anasema, nani maskini na mhitaji? Hamna tajiri mbele ya Mungu. Ee Mungu, nijilie kwa haraka, ndio msaada wangu na mwokozi wangu. Ee Bwana, usikawie. Kwa hiyo jitahidi kumwomba Mungu, sio kukimbilia kwamba ameniroga, hiyo amefanya nini. Yote kukimbilie Mungu kwa lolote ambalo nashindwa hapa duniani. Napenda kurudia tena shukrani zangu kwa wote walioshiriki katika kongamano hili, na nategemea mipango ya TEKUSU haitakufa, kwamba hata kama mimi nitaondoka, lakini kongamano la pili liwepo. Naomba sana, hii inatusaidia kwanza kuungana, kwanza kujuana kwamba Mungu ndio mwenye nguvu hapa duniani. Mungu abariki kongamano hili, na asanteni sana kwa kusikiliza.